kumbuka taarifa kwa ikiwa ni kinara wa ODM Raila Odinga amewaahidi wakazi wa Trans Nzoia kubadili taswira ya kilimo akisema kwa iwapo wachamchagua kwa rais mwezi Agosti ataleta mabadiliko kwenye sekta ya kilimo akijipigia debe kwa chaguo bora kwa Wakenya kwa urais. Odinga ameendelea kwa rai uungwaji mkono akizidi kunadi wimbo Azimio la Umoja. Chris Sambu atakuwa na tupasha taarifa hiyo kwa undani zaidi mtazamaji. Na mtazamaji na kwa taarifa hiyo itakuwa inakujia, tuangazie taarifa nyingine ambapo viongozi wa kanisa sasa wametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani wakati huu wa kushuhudiwa kwa joto la kisiasa nchini uchaguzi mkuu unapokaribia. Kama wanavyotuarifu mwanahabari wetu Faith Kaulu, viongozi hao wamewataka wanasiasa kujiepusha kwa semi ambazo huenda zikachochea amani ya taifa. Wakiadhimisha sikukuu ya Pasaka, viongozi wa kanisa Katoliki la Our Lady of Mercy huko Mtongwe wametoa wito wa amani kote nchini, huku wakiwashauri wa Kenya kudumisha amani tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwamba wakati wa uchaguzi huwa unakuja na unapita. Kwa nini tuzozane kila mwaka tunapokuwa na uchaguzi? Wakizungumzia eneo hili la Mtongwe, mojawapo ya maeneo tete kisiasa nchini, viongozi hao wamewarai wakazi kutojihusisha na uchochezi, wakitaka kila mmoja kufanya maamuzi ya uchaguzi kulingana na sera za kila kiongozi. Sababu sio sisi. Sababu ni viongozi ambao tunataka kuwachagua. Watatupa sera zao, zingine nzuri, zingine za kutushawishi, lakini ningeomba tuwe na utulivu. Kwa sababu kila mwaka tunapopigana tunaharibu mali nyingi, tunaharibu maisha ya watu wengi. Jukumu vile vile limeelekezewa kila mwanasiasa anayewania nafasi ya uongozi kufanya kampeni za amani pamoja na kueneza ujumbe wa umoja ili kuona kuwa hakuja shuhudiwa machafuko siku hiyo ya Agosti 9. Viongozi watakuja, watapita. Hata wale viongozi wakubwa tuliowaona katika nchi wamepita. Lakini tuna vizazi ambavyo viko saa hii na vinahitaji kuishi. Ndugu zetu wale ambao wanawania kuwa viongozi, Yesu ametupatia kielelezo ya kwamba tusiitwe bwana mkubwa, lakini tuitwe watumishi. Viongozi hao wa kidini wamesema kuwa iwapo wanasiasa hawatatatua tofauti zao kwa njia ya ustaarabu na amani, basi huenda kushuhudiwa marudio machafuko baada ya uchaguzi, huku wakisisitizia ujumbe wa amani kote nchini. Na hivyo basi tutakuwa na amani, tutakuwa na mapendo. Na ndio katika kipindi hiki cha uchaguzi tutasema kuwa tupige kura kwa amani na tuone yule kiongozi ambaye Mungu atatupa. Kwa sababu tunaambiwa kiongozi anatoka kwa Mungu. Faith Kaulu, Mwale wa Kaak, Wikendi.